counseling and also in programs for rehabilitation of those who are already addicted. Na tukiendelea namna hiyo itakuwa sawa sawa. Sisi na hawa na huyu bishop, wakati tulikuwa tunapiga kura hatukuwa pande moja. Sisi tulikuwa pande hii, bishop na kinagatonye walikuwa pande ile. Mimi nikasema uchaguzi umeisha. Kila mtu turudi pamoja tupendane. Na dio zote tukarudiana. And that is why I keep on saying tukue united. A few people have a problem with our unity. I don't know why. Because unity is a good thing. Na mimi nilisema wale watu wote walikuwa pande ile 13% na sisi tulikuwa pande hii 87%, tushikane tukue 100 kwa 100. So that tupange mambo yetu. Na nimesema, because hata nikiwa kiongozi wa Kenya, kuna pahali nimetoka. Na charity begins at home. Hata Yesu alianza Jerusalem kabla hajaenda Judea. I cannot help President William Ruto to unite Kenya if I cannot unite home, hapa nyumbani. Lazima kwanza nipange nyumbani. Kwa sababu hapa nyumbani tulipigana sana. Tukatukanana, tukatumia matusi. Brother fought brother, sister fought sister. And I have said never again in this region shall a brother turn against a brother. Shall a sister turn against a sister. We want to unite as a region for our economic, social, and political interests. When we are united, we are strong. And when we meet the other regions, we begin from a position of strength. And I don't know why people have a problem when this region unites, because juzi nimesikia mheshimiwa Mudhama amemuuliza kiongozi wetu hapa, huyu mzee wetu, watu ya Lower Eastern waungane. Sijasikia mtu amesema ni ukabila. Amenyamaza. Juzi nimeona Speaker Wetangula ameita watu kwake. Amesema watu ya jamii ya Mulembe waungane, wapange mambo yao. Hakuna mtu amemkachifu. Lakini rekadi Gachagua akiongea kutoka Mlima Kenya, it only means that the unity of all other regions is good for this country. But what we are being told is that the unity of the Mount Kenya region is tantamount to tribalism. We want to ask all leaders not to profile this region. Anybody who wants to be our friend, don't spit in that scheme of telling us that we are tribalists because we are not. Sisi tunaungana tupange mambo yetu. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, unganisha watu yako. Mzee Raila Odinga, unganisha watu yako. President William Ruto, unganisha watu yako. Kila mtu aunganishe watu yake. Alafu Kenya yote tulete pamoja tuungane. Lakini hakuna vile tutaungana kama Kenya kabla hatujaungana nyumbani. Ni wakati huo. And I want to say, let nobody try to sell us fear that my call for the unity of the Mount Kenya region can lead to isolation. Far from it. In fact, the opposite is true. If we are divided, then we shall be isolated. There is no way you can isolate Mount Kenya when it is united. The purpose of uniting Mount Kenya is to increase our relevance in the present administration. It is also to enhance our bargaining power in future. In fact, my quest for uniting this region is to make sure that this region forever will be part and parcel of any government that will ever be formed. Mimi niko hapo. Hau ni homuri adwa ito? Ni homuri? Ni mwana uga tunyitane? Tutikende yogu waya. And let me say, I have had a few fellows saying that my call for unity is leading this region out of government. How on earth? This is our government. This government, we put 47% percentage. It's our government. If anybody would want to leave, they would leave. This is our government. And
The fact that we are calling for unity is to make sure that this region is respected within this government, and it will be part and parcel of many other governments to come. Nyedire moge mo no no dire kelimo kurioka udojoe kurioka udoke kurioka udojoe urumwa wito niguo hinya wito. And I want to say today, the journey for uniting this region is complete. The ordinary wananchi, all of them are speaking one language. Ni horo ama. Just few leaders here and there, and we understand. Some are being intimidated, they are being coerced, they are being threatened. Oh, if you call for unity, you shall not have projects. Oh, if you are seen with the deputy president, things can be very bad. But those are normal things in politics. But what is important is not the unity around here. Around here, the leaders. The most important unity ni ile ya raia. Na mimi mnajua ni mtu ya kusikiza nini? Mimi ni mtu ya kusikiza nini? Nimesikiza hii ground ya mulima imeshikana kama zimiti. The mountain is one. Nyinyi mtakuja hapa mdanganyane, mnaitwa a few people, mnadanganyana, mnadanganyana. Na mwezi ongea mkirudi ground mnanyamaza. Because the ground has decided that this unity call is important for this region as part of the national unity. And we shall join other regions. And I have said many times, the fact that Mount Kenya region will be united does not mean we are uniting against Lower Eastern. No. It does not mean you are uniting against the Valley. No. Against Western. No. We are saying be united, let everybody united. So when we meet for a discussion on a table, tunaheshimiana. Kila mtu nasema, mimi nimekuja. Umekaaje? Nimekaa namna hii. Wewe umekaa namna gani? Nimekaa namna hii. Then mazungumzo inakuwa na njia ya heshima. Tunakuwa na heshima among ourselves. So let nobody be bothered or be worried that the mountain is united. I want to confirm that the unity of the mountain is unstoppable. It will continue. It's actually complete. Imebaki 1%, a few leaders here and there, and I'm sure they will be aligned na wananchi tukiendelea.